Yes, karibu tena ndani ya Media Goma TV. Kwa majina naitwa Nelson, reporter ndani ya habari zetu za muda wa saa 2 jioni. Katika muda wetu wa habari wa jioni ya leo, tuna mengi ya kuwatangazia. Kama nyinyi ni mashabiki wa Media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment, kwa sababu hapa tunawaletea habari yenye uhakika, habari yenye inaendelea kupatikana katika uwanja wa mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika mada zetu za jioni, endelea kusubscribe, endelea kujiabone, endelea kuungana na sisi kila mara. Kwa sasa leo, mashabiki zangu wote kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Canada, Australia, Amerika, ndani ya nchi USA, Ufaransa, Norvege, na kuwapeleka mara moja Belgique. Naendelea kuwatajika na kuambia muje kutazama Media Goma TV, kwa sababu tunawaletea habari yenye uhakika na habari yenye inayotoka katika uwanja wa mapigano. Na katika muda wetu wa leo tuna mengi ya kuwazungumzia na tuna mengi ya kuwapasha kupitia yote anaonekana katika ndani ya eneo ya mapigano. Kwa sasa habari zetu ni hivi, mashabiki zangu tokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Lubumbashi, Manyema, Kindu, ndani ya Kasai Orientale, mara moja huko Malawi, mara moja kwa mpaka sehemu ya Nord Kivu na Sud Kivu. Leo tuna mengi ya kuwatangazia na kuambia. Kwa sasa haya yote yanapatikana katika uwanja wa mapambano. La, katika peji yetu ya habari tuna mengi ya kuwatangazia. Kabla niwatangazie habari mengi, inabidi kwanza turudi kwa chama cha kiserikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, chama ya kiserikali inayoitwa UDPS. Tunakuja kuzungumzia kwa chama ya kiserikali ya UDPS. Kwa sasa mambo yanaendelea kufanyika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa chama cha UDPS. Kumbuka UDPS kwa sasa ndio inaongoza ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka UDPS ndio ina neno kwa sasa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wapinzani wote wanaopiganisha UDPS kwa sasa wamezuiwa kuendelea kupiga hatua. Lakini kwa sasa mliona jinsi UDPS ilitendea machama mengine katika ndani ya Kinshasa. Kwa sasa hili lilikuwa kabisa sio jambo la adili, sio jambo la kuadilia watu wengine, ni jambo ya unyanyasaji na ni mambo yenye haihakikishe kama mwananchi wa nchi. Kama tayari viongozi hawa wanachama walikuwa tayari wanajisalimisha kwa kuomba maandamano yao mema zaidi na hao na usalama, muliona kenye UDPS ilitenda. Muliona kenye UDPS ilitenda kwa wale wanashirikiana na UDPS, na kuna wale wanaoshirikiana machama hiki kinakataa mambo ya uchaguzi ama mambo ya constitution ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kubadilishwa. Hicho chama cha Moise Katumbi, Martin Fayulu na viongozi wengine, wale wote nao wana raia wanaowashabikia, lakini vitu vyenyewe vinaendelea kuonekana katika uwanja upande wa UDPS na upande wa machama mengine ni mambo matofauti zaidi. Najiuliza maswali mbili. Hatua kama tayari viongozi hawa wakitolewa katika chama hicho, na wewe ulipiga kiongozi katika chama hichi, kesho ukuwe tayari mwanasiasa huyu ameingia katika chama hiki, wewe utakuwa maisha gani? Kisekete atakuwa maisha yake bora, hautamuona hata siku moja anakuja, hata umtembelee atakurudisha, hata kutambua kama wewe ulikuwa ukiwa mfanyakazi wake, hata kama wewe ni kiongozi wa kiserikali, hata kama wewe ni kiongozi wa polisi, tayari ulikuwa unashirikiana na sheria zote za kupiga viongozi hawa. Acha niwaambie kitu moja, vitu vyenyewe watu waelewe kujua tayari serikali, unaona hao watu, hili mtambue na niwapatie kitu moja na muelewe, watu wengi munakuja tu munaongea, munachukia watu wengine, na kwa sababu hamujua watu wanakutaniaga wapi. Haujue Martin Fayulu anakutanaga na Kisegeti, haujue Moise Katumbi anakutanaga na Kisegeti, haujue viongozi wengine hao wanapingana na serikali ya Kisegeti, hamujue wanapatanianga wapi. Kumbuka wakiwa uwanjani inabidi warushiane maneno, inabidi watu warushiane maneno, lakini wale watu wenyewe hawajui ni sisi wenyewe tuko nje ya serikali, ni sisi wenyewe hatujue ni nini inaendelea kwa kiserikali. Kwa sasa mliona jana hiyo Kinshasa, vijana wa UDPS wanatembea na mipanga barabarani ndani ya kapitali.
makartie eneo fulani kwa sasa wanatembea na mipanga kwa barabara. Kwa sababu gani? Kusimamisha chama chochote chenye kitakuja kusumbua chama cha UDPS. Lakini kama haya yanaanza kuonekana katika hili ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, vijana watembee na mipanga, polisi wamekaa hivi kando bila unyenyekevu, yani polisi wamesahau kazi zao. Sasa vijana wa UDPS wanakamata mipanga, kila mtu na mpanga. Sasa ndio anaanza kukontrole mjini. Mujue kama mambo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imebadilika. Sasa kama tayari watu wanaanza kuchukua mipanga, hili ni taarifa ninawapea, na sije kwa kuwadanganya, mtazame vizuri, kila mtandao yote mtaona. Lakini hakuna mtu atakuja kufafanua hili. Tayari ni kujua hivi, kama tayari watu wengi wanafurahia constitution ibadilishwe, na kuna wengine wamekataa kwa sababu constitution ibadilishwe kwa sababu kuna thamani yake. Mimi siko kwenye upande ya constitution ibadilishwe, na siko kwenye upande ya constitution ibadilishwe. Mimi niko kwa sababu ya uteteji ya raia population wenyewe hawajitambui na hawajielewe. Kumbuka mimi niko hapa kuwapa habari, watu wanaonitazama zaidi ni wa raia population. Inabidi muelewe tayari ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo viongozi hawa wa kiserikali wanajuana. Watakuja watusiane, baadaye jioni wapatane kwenye hoteli. Hili ndio siasa linakuanga. Siasa bila wapinzani, siasa hakuna. Siasa ikiwa na wapinzani, siasa inakuwa utamu. Ndio maana unajipata viongozi vya chama vya huku vinakuja mara moja, ndio wengine wanatokea hivi. Unajua watu wanaofariki katika Kinshasa hiyo tarehe 12 mliona hapa ni watu wangapi? Munaona kama tena saa hizi chama ilepanga tena tarehe 8 mwezi wa 7 maandamano Kinshasa, lakini population wenyewe wana akili, hawajielewi. Watatokea haraka na vichwa ya kiwerewere, aingie pale apigwe bare ya kichwa, apige panga ya kichwa, watoto yake waanze kuwa mayatima wadogo. Wewe unatulia hapo. Wenyewe watatoka kwenye chama cha Kiseketi wa UDPS wakuja haraka haraka, mimi ni chama ya UDPS, mimi ni chama ya UDPS. Bumbafu, unalipwa pesa ngapi wewe? Unakuja unapiga nduru huku, unapewa 5,000 francs. Maisha yako itaweza potelea hapo jia 5,000 francs. Haujue mazuri ya kesho kukuhusu wewe. Ndio maana nawaambia watu wangu na muelewe haya. Nakuja kuwapeleka katika uwanja mapambano kwa sasa. Mapambano imeendelea kuzuka katika upande ulayani uko Minembwe. Mapambano ameendelea kuzuka katika ulayani ya Minembwe. Katika mapambano haya ndani ya sehemu tofauti ndani ya ulayani Minembwe na katika ndani ya seta ya Kitavi, eneo inaitwa Tuhoko, eneo inaitwa Kawere, Kali, eneo inaitwa Vita, eneo ya Kawere. Mapigano amezuka upande la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wa Twirwaneho na El Tabara na Ngumino pamoja na M23. Haya ni mapigano yameendelea kuwa zaidi katika Minembwe. Hili tuchambue moja kwa moja. Kila mara nitakuwa naambia kuhusu mapigano yanaendelea Minembwe. Minembwe ni sehemu ndogo zaidi. Minembwe ni sehemu ndogo zaidi kwa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini Kongo haijachukua muda ya kusema inataka kumiliki Minembwe. Hili ni taarifa nawapea, na muichunguze vizuri na mujiangalie vizuri. Serikali mnajua ilituma wanajeshi Israeli. Hao wanaitwa maibu. Una wale wanaitwa Cobra, Black Cobra. Wale wanavaa manguo nyeusi, wale mnaona wanavaa manguo nyeusi katika mapigano kama mashetani. Wale wamesomea vita, mambo ya silaha nje, pamoja na hawa maibu. Wale ni chama cha serikali cha Kiseketi, yeye mwenyewe ni chama chake. Wale ni wanajeshi wa Kiseketi wa Katange na Waluba wakinua. Hakuna hata Mswahili yoyote iko kwenye chama hichi cha aibu. Hakuna.
mfanye uchunguzi, mwangalie vizuri hata tayari imesha kumalizika, lakini ni kwa sababu mambo yenye inaendelea kupitikana ni mambo yenye ya kindani ndani yenye haieleweke. Wanaweza kuniuliza, fikiria vizuri, kwa nini raia ya population wa Beni wamekatakatwa vichwa nyinyi? Kwa nini raia ya population ya Beni wamekatwa vichwa miaka mingapi? Hata kama walikatwa vichwa hatua ya Joseph Kabila, Rais Felix aliingia, ni nini alibadilisha katika upande wa Beni, mauaji ya Beni? Tuongee hivyo. Usinichukie kama wewe ni EDPS, usinichukie. Mimi ni mtangazaji wa habari na tunachambua yoyote, hatuko kwa upande yoyote. Sisi tunatangazia hili raia population wajitambue, na raia population wakijitambue wasinyanyase wenzao raia population. Inabidi watu watambue. Kuna watu unaona mara moja, mungijua kama hizi vita ziko huko ndani ya East upande wa Waswahili, mungijua Katanga huko huko upande wa Walingala huko, wakinua wanaogopa vita. Hata niwaambie ukweli, wakinua wanaogopa vita. Watu wa Lubumbashi hawa upande huko Kinshasa, umwambia kuja pigani hapa East, hata kukubalia, kwa sababu wanaogopa vita. Ukiangalia wanajeshi wote wanakuja pigana hapa Kongo, hapa wanakuja pigana wote huko Nord Kivu na Sud Kivu. Ni watoto ya Sud Kivu, ni watoto ya Sud Kivu. Walienda kule Kinshasa, wakaishi huko, wakaanza kuongea malingala ndani ya kiserikali. Kwa sasa wakaokoa nao wanajifanya kama ni wakinua, lakini hao watu ni watoto ya Sud Kivu na Nord Kivu. Na ndio maana unaona serikali ya hao ndio wanajaa huko sana. Ndio maana unaona vita haimalizike, watu wanaendelea kuavance, nguvu inatoka Kinshasa, nawaambia mustop, muachie hapa. Serikali iko na nguvu nyingi ya kutumia, inaweza kutumia madrone, mandege za kivita, kifaru. Inatokea Kinshasa mara moja mpaka Minembwe, inasambaza mara moja. Serikali na nguvu ya kuripua mara moja huko Beni, huko watu wanakatwa vichwa. Itapiga bombe tu moja tu, mara moja wale wote wanatoka katika porini, wanajileta mjini, wote wanajisalimisha. Lakini mnaona gisi mara moja wanakatwa vichwa, serikali iko pale, inakuja mara moja inaangalia wafu, baadaye imeenda inaomboleza, inasema tutatafuta wale watu. Hiyo inaishia hapo, mpaka vijana wanaamua kufanya uchunguzi wenyewe. Wazalendo nao kwenye kitu moja, wazalendo kwa sasa walishajua utamu wa pesa.
Wazalendo wameshajua utamu wa pesa. Waasi wanakuja na wakabidhi pesa. Msiendelee, mwache kelele hapo. Wazalendo wa kitambo wa Maimai ingekuwa ndio wako saizi, Kongo ingekuwa imeshakuwa fresh. Lakini kwenye wazalendo walichanganya tu na FARDC hivi, mambo ikakwisha. Lakini wazalendo wangikamata waambie, nyinyi wazalendo eneo yenu ni hii tu, ingekuwa mambo na tunawapatia freedom, tunawapatia masira, kila kitu. Hizi shida zilikuwa zimeisha zote. Lakini hatu wachangana na FARDC hivi. FARDC walishazoea nini? Uongo. Mara moja nao naambia wewe, ukileta mdomo tunakumaliza. Kama hata pesa kidogo, nyamaza wewe. Kwanza wewe ni raia. Unaona, wanawatishia kwa sababu hao ni maraia, hawana hata formation ya vita. Hakuna mwenye anaongea na serikali, viongozi wa juu ya kiserikali kwa wazalendo hakuna. Wanaongea tu na viongozi wao katika sekta hii. Wazalendo watapeana ripoti wapi? Wazalendo ni raia. Hakuna mahali atapeana ripoti. Ndio maana nao wanadhibitishwa kinywa. Viongozi wenye wazalendo ni woga. William huyu nani ya kutumba, viongozi wote mnasikia wote wako oga. Jinsi walikuwa wanaongoza maporini, hapa mjini sio hivyo. Wakienda mahali serikali jina watuma, yani niseme wako kama maesclave. Tujipiganie ndani ya nchi, tujipiganie. Lakini nchi inahitajika amani, watu waache mambo ya ukabila, tribalism. Na ndani ya nchi inabidi watu, kila mtu ana haki ya kusema. Kwa sababu gani? Ukiongea katika simu, mzalendo akusikilize, unauawa. Ukiongea katika upande fulani, wanahasi wa M23 wakusikilize, kama wewe unawasengenya, unauawa. Ukiongea taarifa, baba nchi, sisi watu ya media inabidi sisi ndio tuwatangazie hili, au mauaji wote wakiwa wanapata habari hizi, zikiwafikia watabadilika. Kongo litajengwa na nani? Kongo litajengwa na nani? Vijana wameendelea kuuawa. Watoto wa shule hawasome tena kwa sababu ya vita ya Kongo. Vita ikisha, nani ataongoza Kongo? Kongo itabaki kwa mikono ya nani? Sisi tutakuwa tumezeka, nani wataongoza Kongo? Ndio maana nasema Kongo ina tatizo. Watu wa mara moja, watoto mapigano yanaendelea kwa ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Watoto kwa sasa mitihani, kumbuka mwezi wa 6, examen d'etat zinaendelea, materafepe zinaendelea, lakini kupitia vita wameshindwa gisi wataenda katika uwanja, wanashindwa gisi ya kusoma. Watoto hawasome kwa sababu ya nini? Ya hizi vita zinaendelea. Sikiliza kabla nizungumuze hapa, sikiliza mara moja, mpaka watu wana wasiwasi kuhusu UDPS. UDPS inaendelea kuleta wasiwasi kwa watu tofauti. Lakini kabla nizungumuze hii, ngoja tupatane kwa habari zetu za saa 2 asubuhi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Mashabiki zangu, endelea kusubscribe, like, comment, na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Nawatakia heri njema. Bye bye.